Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa takatifu. Tazama inapendeza wana wa Mungu waunganike kwa ndoa. Mume atawaacha wazazi wake kisha waunganishwe wawe mwili mmoja. Tazama inapendeza wana wa Mungu waunganike kwa ndoa. Mume atawaacha wazazi wake kisha waunganishwe wawe mwili mmoja. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Katika maisha, maana ni mpango wa Mungu katika maisha. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa lake. Katika maisha, maana ni mpango wa Mungu katika maisha. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi wetu wakiunganishwa katika ndoa takatifu. Tufurahie kila mara, maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbingu zinashuhudia maharusi.
nafsi yetu. Ukiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbinguni na shuhudi ya maharusi wetu. Ukiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu. Wakiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbinguni na shuhudi ya maharusi wetu. Wakiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbinguni na shuhudi ya maharusi wetu. Wakiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbinguni na shuhudi ya maharusi wetu. Wakiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbinguni na shuhudi ya maharusi wetu. Wakiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu. Ni furaha, furaha tele, mbinguni na shuhudi ya maharusi wetu. Wakiunganishwa katika ndoa takatifu tufurahie, kila mara maana ni mpango wa Mungu wetu.